Cartina Bauman, ne Sirkania Comor, Cartina Bauman, le gouvernement, Cartina Bauman, l'opposition, si Erdarasa Bas, Sindoua Comor, Erdarasa Sisi Wanrubas, Wanruadini Bas, Sikarno Kiskanunja Sias, Katarmes, Gardoube, Razem Materialiso, Bofunga Dundazarangwa Zizilo, Bofunga Durangwa Zizilo, Wallahi Lazi, Ekangamina Mo, Njaf. Njarengwa na tulo minoti ze mihonone mindu na tulo harimabaha nuntudisa. Shanga minamo. Ze materiali za heerdaras. Ze ndoza saidi yezire. Na mayatima. Na mafukara. Zi wasuili komori. Kabati ujozire. Bofu nguwa wajayishi mkwa tu wajusa sanya. Kabati ujozire. Yeka zire nguwa zilatiwa. Hawuzi blokewa. Ejo zirenga tesinye twiri na kedhoma. Bofu, ejo zirenga. Zimatrieli za hoa zazatu. Ni magari ya hoa zazatu. Mru ya beyao. Ya fanyomba menajia. Ya tabi hao. Hata ya towagari. Renera saidi ya wawade na zirewu. Wazazatu watowe magari yao. Yilire ni ranike zirewu. Ranike ma endikape. Rinike zirewe na ma endikape na wawade. Riwasaide magari ya wahunde maishi. Yawe ya tolwa ni wanduwa eridarasi. Wawadzadze mraju hobo tasende habe ya hata abiga na hunde mariziki. Harenge mapesa wa tahagari ya saidi ya mamasike. Mrungu ndo hafanya usekirite, hafanya mba hazi restora. Au mru hafanya lele wana na wajuhumra liwa mba lakafu ya ha. Warengi mra tahega. Na mfuza hatutena rendera tageze materiali hizo na wando yabda rasa na wadzadzi wawo. Nema pesa ya uwanjie hula wa unjiliana wakanti Felix Piati wala Maison Blanche wala Ngepari wala Ngebordo wakanti unjiliana na mambru wapara na irifanyeje msaada irifanyeje wa unjilia mili euro na 2000 euro watahe misaada yo ribe. Alafui wasuli komoro. Yende ya rangwani ministri. Haumru direkte. Haumru depite. Ukange na mvuu, unge na jeshi, unge na majadarmeri, ya zirenge, ya zizie, au ya zilate. Aiii. Yohanisi ya shihedi. Bofu, Yohanisi ya shihedi. Bofu, samba Yohanisi ya shihedi. Zemfuza ho wadzadze wake erdarasa. Zemfuza he makoko wake erdarasa. Wadunga waze darasa zinu haina usiku. Wajitolea waze maliza hawa. Zinzi maliza warao, zinza ho wadadza hatu, nele joto liru hao jao, ne mihono ya hao ze tabuza hao, ukazende ze matreli izo zende wake mru ministri, au mru direkter, au mru depite, ya toweje ishi na militeri na mabundukende ya renge, ukawazia we hadithisi, awo yyo filmu ya shihini. Pofu, yyo filmu ya shihini. Ye joto we dekre, nafikiri mil fuo. Bofu, wallahi la azim. Hele zina la mungu ya umbeduni. Ye jotowa ye dekre. Ya ziyeze matreli za hatu. Au ya zilati. Au ya zirengi. Na kene majeishi milioni jana. Sharahai jasinye dekre. Na tualie milfua. Yomrungu hele zina la ye presida Erdarasa. Amrungu hele zina ye presida Erdarasa. Ye josinye dekre. Ukalejeishi na lende. La rengeze matrelizo, neze zilate, neskaneri ilate, ne magari yao ilate, neze ambulansi izo walate, neze futairula za hema zirewe walate. Hau hamba kazinoro haba, hato wa majeshi na mamundu kukana mzizi ya zitirohi. Hau ka singarjo uliba ye duro ya he ze kontineri. Ima pesa mroko uliba kontineri singarjo uliba. Ekarambilwa 10,000 ngarjo towe 10,000 li. Eka sekartu andari saidiwa. Si kartina bezwe ribunguzi ziwa pre. Si kartina bezwe ribunguzi ziwa pre. Kartuta haribunguzi ziwa pre. Ya ukana ribunguzi ziwe kontineri paraporu ya 5,000 libe 3,000 kartu anda ribunguzi ziwe. Ika kontineri 5,000 sito libe 5,000. Ika kontineri 10,000 sito libe. Shauka gazdoka uwasui. Wake mru mwodari ulo na jayishi na maministri na madirekteri na udepite. Ya towedekre uka na zizilwa. Basi wallahi nafikiri nkadoshiu. Bofu, yejo kaufikiria ziyeze matreli hizo auzanga miziwa na toalie milfu.
Bof, ilonga mrogo hele zile presida Erdaras. Zemfuza ho wadzadze, zemfuza hema koko wangu, wahea wano siha, zemfuza ho wanasho hangu wahe Erdaras. Watoula la masihu, watoula la mtana, wadadze wanumi uwanza hamnyezi mungu. Uma koko wanumi uwanza hamnyezi mungu. Wanashe wanumi uwanza hamnyezi mungu. Zemfuza hawa yuzu, zemaliza hawa yuzu. Ukamine presida wa hawa. Zisihe komo, mine presida wa hawa. Zisihe komo, zizilo. Yejoka uziziya zilate, na tualie mille fois nge ya singi. Yati tualie trois fois. Na panse mille fois. Na kenti mille fois ya panse un, ya panse deux, ya panse trois, ya panse hata cent, ya panse hata mille, nge ya te singe turizire. Na panse ranzi, mille fois ranzi, nge ya te singe turizire materializire. Auzilate. Yonga mrongo hele zina lahe President Erdaras. Sikar tina mfu. Sikar do wangana na sirkali. Karjaparo deye sirkali. Karjaparo pwa shewo mru ministri. Njaparo habanu na puwa mru ministri shewo. Njaparo heyabanu na puwa mru waziri shewo. Wala mru prezida. Njaparo mi mru masta ina adamu njaparo deya mru. Njaparo deya mru mikado nja siyasa. Shezi nuzahatu zahe Erdarasa. Kazina ureko. Kazina urengo. Ejwanza zirenge. Na tuwalie nkado shihwi. Ngeyawehele jeshi wende wa zirenge. Wassalamu alaikum.